The Kenya Revenue Authority hopes to reduce the tax burden on individuals and businesses through its amnesty program, ultimately fostering a culture of tax compliance. The Taxman and its media partner, the Kenya Broadcasting Corporation, staged a roadshow in Nakuru County to sensitize taxpayers in the country to take advantage of the amnesty period and update their records. Na KRA, kwa wale ambao mmepata PIN, lakini hamjakuwa mkifile, kwa hivyo mmekuwa na penalties, mmekuwa na interest, KRA imekuja kuwasamehea. Kuanzia leo mkifile, hizo madeni zote zita samehewa. Kwa hivyo kama uko na PIN, hata kama hauna mapato, unapaswa kufile your returns kila mwaka. Labda ulichukua PIN, kwa unanunua shamba, ama ulichukua PIN umefurahia umefika 18 years, ama umechukua PIN ndio uende ukafungue bank account. Hiyo PIN, hata kama we ni student na uko nayo, unapaswa kufile return. Remember kwamba wale ambao waweze kutufikia, unaweza kujisajili kwa www.ajira.go.ke. ukifika pale, teremka pale studio mashinani, book a session for free, and we'll do for you free production, imagine.